Hapa Tanzania kwa ajili ya kuoa. Mimi nikasema sister yangu naye. Silver ndio sister yangu mwenyewe. Sasa hivi nachokuliza kitu gani? Furaha, machozi ya furaha. Wewe sina furaha na nini ndo nitesa tu. Mimi na kiposongo wangu bro. Wewe mbona hujamleta siku zote? Leo ndo naenda kumchukua. Mbona hujamleta siku zote? Naenda kumchukua. Wewe nani? Huyu hapa, ongea na yeye. Bro, njoo chukua Silver. Njoo tuongee. Wapi? Wapi? Ah!